Asanteni sana waimbaji wa kwaya kubwa ya Bondeni. Bwana wabariki. Tusimame tuombe tunapo ingia katika somo letu. Baba na Mungu wetu mwema sana wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako mwingi kwetu. Umetupa siku hii tena na kuendelea kutuweka hai, lakini zaidi kutupa nafasi ya kusikia neno lako, kusikia mausia yako. Hii ni kwa sababu una mpango na kila mmoja wetu, na mpango wa kwanza ulio nao ni mpango wa kutuokoa, lakini mpango wa pili ni ili tukutumikie. Na hivyo muda huu tena, kama ambavyo umekuwa nasi kwa wakati mwingine uliopita, tunapokwenda kulichunguza neno lako, Roho wako Mtakatifu peke yake awe mwalimu wetu. Iwe ni kwa mengi au kwa machache utakayotuhusia, bado tuone mkono wako ulio tayari kutusaidia na kutuokoa. Maana tunaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Basi wakati huu tena niwaalike tunapoendelea kujifunza kutoka kwa Bwana, na tutakuwa na mada yenye kichwa kisemacho hitaji kuu la kila mtu leo. Hitaji kuu la kila mtu leo. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao tuna mahitaji mbalimbali. Na yumkini hata wale tulioko hapa, wale mnaonisikiliza na kufuatilia, ukiulizwa unahitaji gani kuu, nitakwambia hitaji langu kubwa ni pesa. Nitakwambia hitaji langu kubwa ni kuoa au kuolewa. Nitakwambia hitaji langu kubwa ni kupata mtoto. Nitakwambia hitaji kubwa ni mtoto, lakini mtoto wa kiume. Nitakwambia hitaji langu ni mtoto, lakini mtoto wa kike. Nitakwambia hitaji langu kubwa leo ni elimu. Nitakwambia hitaji langu ni kuanzisha biashara. Wengine atakwambia hitaji langu kubwa leo ni kupata kazi, ajira, na mahitaji kadha wa kadha. Lakini pamoja na mahitaji hayo tulionayo, bado liko hitaji kuu la kila mtu. Na hitaji hili si jingine, ni hitaji la kuwa na Mungu maishani. Hili ndilo hitaji letu kuu tulilo nalo. Hitaji la kuwa na Mungu, hitaji la kuwa na Mungu, hitaji la kuwa na Mungu katika maisha. Na kwa kweli, ikiwa iko hitaji ulilo nalo kubwa la kwanza kuliko mengine yote, kama mtoto wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu, kama wakili wa Mungu, kama mtu unayemcha Mungu, ni kuwa na huyu Mungu katika maisha. Katika maisha. Na Mungu mwenyewe alijifunua kwa mtumishi wake anayeitwa Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15. Mwanzo sura ile ya 15, Mungu anajifunua akimuonyesha Ibrahimu ya kwamba ikiwa liko hitaji anallohitaji kuwa nalo, ikiwa kuna jamboanalohitaji katika maisha yake kuliko mengine yote, ni kuwa na Mungu. Mwanzo 15 na ile aya ya kwanza mpaka ile ya 3, Biblia inaandika maneno haya: baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamujia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama ukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Ndiye mrithi wangu. Narudia maneno haya: baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamujia Abrahamu katika njozi likisema, usiogope Abrahamu, maana mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Kubwa sana. Maneno haya yanakuja kwa Abrahamu
baada ya mambo hayo. Mambo gani? Mambo yaliyotukia na yaliyoandikwa katika sura ya 14. Katika sura ya 14. Sura ya 14 mambo gani? Sura ya 14 inaeleza kuibuka kwa wafalme walioungana pamoja, wafalme kutoka kule Adima, na mfalme wa Sebohimu, na mfalme wa Bera, na mfalme wa Sohari, wakaungana pamoja na wakaenda kuiteka ile miji ya Sodoma na miji ya Gomora. Na katika kuteka miji hiyo, wakawateka wakaaji wa miji hiyo, wakateka na mali zao. Na miongoni mwa wale waliotekwa alikuwemo pia Rutu, ambaye mnajua alikuwa ni mtoto wa kaka yake na Ibrahimu. Kwa hiyo Rutu akawa ametekwa, na Ibrahimu anapopata taarifa anakwenda yeye na jeshi lake, watu wake, watumishi wake wachache aliokuwa nao, wakaenda kupambana na wafalme hawa walioungana pamoja, mfalme wa Adima, mfalme wa Sebohimu, mfalme wa Bera na mfalme wa Sohari. Kwa hiyo wakaungana wafalme hawa, naam, wakaenda. Abrahamu anatuma jeshi lake kwenda kupambana na watu hao. Sasa anapokwenda kupambana, Ibrahimu akashinda na akawaokoa mateka waliotekwa na hata mali zilizotekwa. Na katika hilo sasa, baada ya hayo, ndipo Mungu anapomtokea na anamwambia Abrahamu katika njozi, usiogope. Kwa nini usiogope Abrahamu? Kwa sababu mimi moja ni ngao yako. Nakumbuka kifaa kinachoitwa ngao, kazi yake kubwa ilikuwa ni kulinda. Kwa hiyo kwa maana nyingine, Mungu anamwambia Abrahamu, mimi ndimi mlinzi wako, na hata katika mapambano uliokwenda na hata ushindi ulioupata haukutokana na jitihada yako. Ni mimi Mungu niliye mlinzi wako, ndiye niliye kupigania, ndiye niliye kushindia. Lakini jambo la pili, pamoja na Abrahamu kuambiwa kwamba Mungu ni ngao yake, Mungu anajifunua kwake na kujitambulisha kwake ya kwamba mimi ni thawabu yako kubwa sana. Thawabu yako kubwa sana. Na unajua neno thawabu katika tafsiri ya Kiswahili lina maana ya kitu cha thamani apewacho mtu. Kitu cha thamani apewacho mtu. Kwa hiyo Mungu anajifunua kwa Abrahamu kwamba ikiwa kuna cha thamani ambacho Abrahamu unatakiwa kuwa nacho, unatakiwa kukipata katika maisha yako, ni mimi Mungu mwenyewe. Lakini pamoja na kuambiwa hayo, Abrahamu anamwambia Mungu, naam, tazama, mimi sina mtoto, na atakaye rithi mali zangu ni huyu mjakazi, mtoto wa mjakazi, na hata mjakazi Eliezeri aliyezaliwa nyumbani mwangu. Mungu anamwambia hapana, kama kuna cha maana, Abrahamu, si mtoto wala si mali, cha muhimu kwako ni kuwa na mimi Mungu. Kuwa na mimi Mungu. Ni kuwa na mimi Mungu. Unajua ikiwa kwenye maisha haya yako mambo ambayo yanatajwa kuwa thawabu, mambo ya muhimu ambayo tunatakiwa kuwa nayo, Biblia inataja mambo machache ambayo ni ya thamani katika maisha yetu. Miongoni mwa mambo hayo ni ile inayotajwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 10, thawabu. Waebrania sura ya 10 na ile aya ya 35. Tunasema maneno haya, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Miongoni mwa mambo ambayo ni thawabu, kitu cha thamani tunatakiwa kuwa nacho, na hasa katika maisha yetu ya kiroho, ni kuwa wajasiri. Kuwa na ujasiri wa kuikataa dhambi, ujasiri wa kumwamini na kumtegemea Mungu, ujasiri wa kuyatenda mapenzi ya Mungu kwa gharama iwayo yote. Ujasiri huu huwezi kununua dukani, ni kitu tunachopewa na Bwana. Naam, na ndio ujasiri huu waliokuwa nao akina Shadraki, Meshaki na Abednego. Hata wanapotupwa katika tanuru la moto, wanamwambia Nebukadreza, haijalishi tuokolewe au tusiokolewe, hatutakuwa tayari kuisujudia sanamu yako. Ujasiri ni thawabu kutoka kwa Bwana, ni kitu cha maana ambacho Bwana yuko tayari kutupatia. Lakini jambo jingine ambalo Biblia inalitaja kuwa thawabu, kitu cha thamani tupewacho na Bwana, ni pamoja
Na hiki kilichoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 127. Zaburi 127 ukianzia aya ya 3 mpaka ya 5, Biblia inasema, tazama wana ndiyo urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hiyo ikiwa kuna jambo jingine, kitu kingine ambacho Mungu yuko tayari kutupatia kilicho cha maana na anachotupatia katika maisha yetu, jamani, ni uzao, watoto. Mungu anasema watoto ni thawabu, ni kitu cha maana tupewacho katika maisha haya. Na ndiyo maana natamani kuona tunapopata watoto katika ndoa zetu, katika familia zetu, tuwalee vizuri, tuwatunze vizuri kama yeye Mungu aliyetupatia anavyotaka, maana watoto ni kitu cha thamani tunachopewa. Na kwa sababu hiyo basi, wakati ujasiri ni Biblia inataja kuwa ni thawabu na watoto kuwa thawabu, lakini Mungu mwenyewe anajitambulisha yeye ndiye thawabu kubwa sana. Sababu kubwa sana ya, kwa maana nyingine ya kwamba ikiwa kuna kitu cha thamani ambacho tunatakiwa kukitafuta na kuwa nacho katika maisha yetu kama watoto wa Mungu, kama watumishi wa Mungu, kama mawakili wa Mungu, kama watu tunaomcha Mungu, ni kuwa na Mungu mwenyewe katika maisha yetu. Katika maisha yetu hayawezi kwenda vizuri bila kuwa na huyu Mungu. Lakini pia Mungu tamaa yake ni kuwa pamoja nasi. Kwa wana wa Israeli Mungu aliwaambia, ikiwa mnatamani niwe kati yenu, lazima niishi nanyi, nionekane kwenu, lazima munifanyie mahala panapoitwa patakatifu. Katika kitabu cha Kutoka 25, ili Waisraeli wawe na Mungu katika maisha yao, Mungu aliwapa sharti hili. Kutoka 25 na ile aya 8, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, ili Mungu akae katikati, awe mmoja miongoni mwa wana wa Israeli. Aliwaambia wamfanyie patakatifu. Na unajua, kwa kutii agizo la Mungu walimjengea Mungu hema na wakamwekea Mungu chumba kilichoitwa patakatifu, na wakamwekea Mungu kiti cha kukalia kilichoitwa kiti cha rehema, ili tu huyu Mungu akae kati yao. Unajua, hata sasa Mungu bado anatamani kukaa kati yetu, lakini si tu kukaa kati yetu. Leo hii anatamani akae ndani yetu. Anatamani yake ni kukaa ndani yako. Ndio maana katika Ufunuo 3:20 Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitafanya nini? Nitaingia ndani. Kwa hiyo Mungu anatamani akae ndani yetu. Sasa ili tuwe na huyu Mungu leo katika maisha yetu, ambaye kwa kweli ndio hitaji letu kuu, ambaye kwa kweli ndiye wa thamani kuliko vingine vyote, maana tukiwa naye tayari tuna vyote katika maisha haya. Sasa yako mambo machache leo hii ambayo napenda kuyaleta kwako, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ambayo ni ya muhimu kuyafanya ili huyu Mungu awe Mungu wako, ili huyu Mungu awemo moyoni mwako, ili huyu Mungu awemo nyumbani mwako, ili huyu Mungu awepo katika maisha yako. Mambo machache matano muhimu ya kufanya. Jambo la kwanza, ili uwe na Mungu katika maisha yako, lazima uthamini masuala ya ibada. Lazima ibada ithaminiwe. Lazima ujali ibada. Lazima uwe na muda wa kumwabudu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa, na ibada ni haki yake. Unajua, kwa wana wa Israeli, kwa ili jambo hili litimizwe kwao, Mungu aliwapangia hata muda wa ibada. Kwa kila siku asubuhi saa 12 ibada ya asubuhi, saa 9 ibada ya jioni, 12 asubuhi ibada ya asubuhi, saa 9 ibada ya jioni. Na ibada hii ilijaliwa na kila mtu, na wale walioipuuza wengine walikufa. Hata kama mtu alikuwa safarini, saa ibada ilipofika lazima asimame na maelekeze uso wake Yerusalemu, maana ni saa ya taifa na Mungu. Na hata leo bado Mungu anatamani katika maisha yetu,
kama mtu mmoja mmoja na kama familia, hakikisha una nafasi ya kumwabudu Mungu yumkini kila siku. Hakikisha una ibada, una muda wa ibada ya asubuhi. Hakikisha una muda wa ibada ya jioni. Kwa maneno mengine, hakikisha unaanza siku na Mungu na unamaliza siku yako na Mungu. Pamoja na ibada hiyo, lazima pia uheshimu ibada ya kanisani. Kisha kwamba siku zilizotengwa za ibada kanisani, unakuwepo kanisani tena kwa wakati. Kwa nini? Makusanyiko ya ibada ni ya muhimu. Waebrania sura ya 10 na ile aya 25. Waebrania 10 na ile aya 25, neno la Mungu linasema, 10:25 Waebrania, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Tusiache kusanyika pamoja. Kusanyika pamoja kama familia ndogo nyumbani. Kusanyika pamoja kama familia kubwa kanisani. Tusiache. Na Bwana anasema na tuzidi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa kadiri tuonavyo siku ile kuwa inakaribia. Siku gani? Siku ya kurudi kwa Yesu. Lakini pia ndivyo walivyofanya watakatifu wengine wa zamani. Ndivyo walivyofanya Ibrahimu na jamaa yake. Ndivyo walivyofanya Isaka na jamaa yake. Ndivyo alivyofanya Yakobo na jamaa yake. Ndivyo walivyofanya taifa au wana wa Israeli walivyofanya. Na ndivyo wacha Mungu wa leo tunavyotakiwa kufanya. Na hivyo ili tuwe na huyu Mungu, lazima tuthamini masuala ya ibada katika maisha yetu. Ibada ya nyumbani, ibada ya familia, lakini pia na ibada ya kanisani. Jambo la pili la kufanya ili tuwe na huyu Mungu leo katika maisha yetu ni kuwa wasomaji wa neno lake na kuyaishi mapenzi yake. Kusoma neno na kuyaishi mapenzi yake. Kwa nini usomaji wa neno la Mungu ni muhimu? Kumbuka katika Yohana 6, Yesu amefanisha neno lake, neno la Mungu sawa na chakula kinachotupatia uzima. Uzima huu ni uzima wa kiroho. Kwamba ili maisha yetu ya kiroho yaendelee kuwa hai, lazima tujirishe neno. Lazima tusome neno. Lakini pia Daudi anapoandika katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 119, yako mengi yameandikwa juu ya neno la Mungu, lakini tutadondoa tu walau aya 2 katika sura hii. Aya ya kwanza tunayoisoma ni ile aya ya 11. Aya 11. Zaburi 119 na ile aya ya 11. Neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo siri ya kutokutenda dhambi, kutokumkosea Mungu, haiko kwingineko, iko katika kuweka neno lake moyoni. Iko katika neno la Mungu moyoni. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ili usimutende Mungu dhambi ovyo humu mjini humu, huko kijijini unakoishi huko. Hakikisha unaweka neno la Mungu moyoni. Weka neno la Mungu. Neno la Mungu linawekwa moyoni mwa mtu kwa njia kubwa mbili peke yake. Ziko njia kubwa mbili za kuweka neno la Mungu katika mioyo yetu, katika maisha yetu. Na njia hizo zimeandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 1 na ile aya ya 3. Sura ile ya 1 ya Ufunuo na ile aya ya 3. Eli asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Eli asomaye na wao wayasikiao. Neno la Mungu lilikuwa moyoni mwa mtu kwa njia ya huyo mtu kuwa na wakati wa kulisoma mwenyewe. Soma mwenyewe. Lakini pia kuwa na wakati wa kukaa kusikiliza wengine wakilisema, kama hata sasa mnavyosikiliza, kama sasa unavyosikiliza. Maana Mungu atarajia kupitia kwa kusikiliza kwako uliweke moyoni. Na kuweka moyoni ni kuliweka katika akili yako, kuliingiza kuwa sehemu ya maisha yako. Uishi, utende, ule, unywe, uvae na kutenda yote unayoweza kufanya kama neno la Mungu linavyotaka. Kwa hiyo usomaji wa neno la Mungu ni kitu muhimu, lakini sio tu kusoma, lakini pia na kuyaishi hayo Mungu anayoyafunua kwako. Zaburi 119 na ile aya ya 133. 119 Zaburi na ile aya ya 133. Mungu anatuhusia nini hapa? Mungu anatuhusia nini hapa juu ya umuhimu wa neno lake katika maisha yetu? Aya ya 133.
Biblia maneno haya, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, ili dhambi isitawale katika maisha yako. Lazima katika maisha yako ya siku kwa siku uwe na wakati wa kukutana na neno la Mungu. Uwe na wakati wa kukutana na neno la Mungu kwa kulisoma mwenyewe, lakini pia na wakati wa kukaa kusikiliza wengine wakilisema. Na ndio maana ziko nyakati hata kwenye makusanyiko ya ibada, mtu mmoja anasimama kuongea, mtu mmoja anasimama kuhubiri au kuhutubu, na wengine tumekaa tunasikiliza. Mungu anatarajia kuona kwa kupitia kwa kusikia tuweke moyoni. Ndio maana tunakaa kando ya runinga zetu, naam, kando ya redio zetu, naam, kando ya mitandao yetu ya kijamii, ili tusikie watu wakilisema. Naam, na Mungu anatarajia kupitia kwa kusikia, basi tuliweke katika utendaji, libadilishe maisha yetu, likitutoa kwenye maisha mabaya, matendo mabaya, maneno mabaya yasiyofaa, na kwenda kwenye maisha ya kutenda yale yaliyo mema na yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Kumbuka kusoma na kuishi kama Mungu anavyotaka, au na kuishi mapenzi ya Mungu. Kwani kuishi mapenzi ya Mungu ni jambo la muhimu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 na aya 21, Yesu anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Najua wako wengi leo hii tunamtaja sana huyu Bwana, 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 Mwokozi wangu, Bwana, Bwana, Bwana Yesu na kadhalika. Lakini ikiwa kumtaja kwetu hakuendani na kuyaishi mapenzi yake, kuyaishi maneno yake, mafunuo yake, ukweli wake aliyotufunulia, tujue mwisho Bwana atatukataa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Si kila mtu, bali ni yeye, akimaanisha mmoja mmoja, yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Maana natamani kuona tukiyaishi na kuyatenda mapenzi yake. Neno la Mungu lina muhimu sana katika maisha yetu leo, kwa sababu Yesu alipokuwa hapa duniani alitaja kuwepo kwa sababu kubwa mbili zitakazowafanya wanaume na wanawake, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa masikini, waliosoma na wasiosoma, waungwana kwa watumwa, waweze kupotea. Sababu kubwa mbili zitakazowafanya wanadamu kupotea. Mathayo 22 na aya 29. Mathayo 22:29. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Mambo makubwa mawili, sababu kubwa mbili zitakazowafanya wanadamu kupotea. Sababu ya kwanza ni kutokuyajua maandiko. Sababu ya pili ni kutokujua uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu. Lakini wakumbushe ya kwamba kwa swala la maandiko, ikiwa kuna kizazi ambacho Mungu amekipendelea kuliko vizazi vingine vyote na kukipatia fursa ya kukutana na neno lake, kupata neno la Mungu, ni kizazi chetu hiki ambacho leo hii neno la Mungu, Biblia, imeandikwa yumkini katika kila lugha, hata lugha za makabila yetu tu madogo madogo haya, yani mpaka Biblia ya Kisukuma, Biblia ya Kikuria, Biblia ya Kipare, Biblia ya Kigogo, Biblia ya Kinyakyusa, yumkini hata Biblia ya Kihehe. Halo? Hiyo yote ni ili Mungu atusaidie tulijue neno lake. Kwa nini? Kwa sababu kutokulijua neno la Mungu ni moja kati ya sababu zitakazowafanya wanadamu kupotea. Bali na hiyo, bado leo hii Biblia zimewekwa mpaka kwenye simu zetu. Lakini pamoja na fursa hizo zote ambazo Mungu ametutendea, ikiwa kuna kizazi ambacho hakina muda na neno la Mungu leo, ni kizazi chetu. Yani unayo Biblia kwenye simu yako, lakini utashangaa mwezi unaisha hata hujasoma aya moja, lakini umekuwa na muda wa kutosha kuandika jumbe, muda wa kutosha kusoma jumbe, muda wa kutosha kwenda kwenye WhatsApp, kwenda kwenye Instagram, kwenda kwenye YouTube na kwingineko huko, lakini huna muda na Mungu. Na unajua huo ni mpango wa shetani ili tupotee. Anatuondoa kabisa, tuondoe fursa za kuwa na neno la Mungu, maana anajua akisha kutenga na neno tayari amekutenga na Mungu. Na maana hata Yesu anasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Nikukumbushe wewe msikilizaji wangu na wewe mtazamaji wangu,
usikubali kutengwa na neno la Mungu. Usikubali siku ikaisha, una muda tu wa kuingia kwenye mitandao huko na huko, kuangalia mambo huko na huko, mara taarifa za habari, mara magazeti, mara tamthilia na mengineyo, halafu huna hata nusu saa ya wewe na Mungu. Wewe na Mungu, wewe na Mungu mapotea. Kwa hiyo neno la Mungu ni kitu muhimu ambacho tukikipatia nafasi, neno likitawala ndani yetu, jamani, Yesu anakuwa pamoja nasi, anakuwa ndani yetu, Mungu anakuwa pamoja nasi. Jambo la tatu muhimu linalomleta Mungu katika maisha ni kuwa watu wa maombi. Kumbuka, unaposoma neno ni Mungu anaongea na wewe, ni sauti ya Mungu. Mungu anaongea nasi, anazungumza nasi katika neno lake, lakini na sisi tunazungumza na yeye kupitia kwa kitu kinachoitwa maombi. Maombi ni ufunguo ambao Mungu ametupatia wa kufungulia hazina zake. Kupitia kwa maombi tunapeleka haja zetu kwa Mungu. Kupitia kwa maombi tunapeleka shukrani zetu kwa Mungu. Kupitia kwa maombi tunazungumza, tunawasiliana na Mungu. Ombeni. Moja kati ya vitu leo hii vilivyopo ni watu wengi kutokuomba, na wengine kudhani ya kwamba wakiomba Mungu asikii maombi yao. Ndio maana wanapokuwa na changamoto kila wakati kupigia watu wengine, mara mchungaji niombee, mara mwinjilisti niombee, lakini yeye haombi. Fursa ya kuomba Mungu ameitoa sawa sawa kwa kila mtu anayemwamini yeye. Kwa hiyo ukiwa na jambo lako, acha kukimbia kwa omba, mwambie Yesu, na yeye yuko tayari kukusikia, na yeye anasikia, na yeye anausikia. Lakini pia changamoto nyingine iliyopo ni ya baadhi ya watu leo wakiwa na shida zao, wakiwa na changamoto fulani, anatamani anapoomba akisema amina muujiza umetendeka. Na ikitokea muujiza ujao, alikuwa anahitaji pesa, amemwambia Yesu nipe hela, dakika moja imeisha, 2 3 na hela hazijaja, anadhani pengine asikiwi, anakata tamaa. Alikuwa ni mgonjwa, anatamani akisema tu amina, naam, ugonjwa huo umetoweka. Na ikitokea haujatoweka, anaanza kuwa na mashaka, na hata wengi wanakata tamaa. Niwakumbushe, moja kati ya mambo muhimu katika swala la maombi ambalo unatakiwa kulikumbuka katika maisha yako ni hili. Hiyo Luka 18 na ile aya ya kwanza. 18:1, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imetupasa kuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa, kama wacha Mungu, kama watoto wa Mungu, kama mawakili wa Mungu, kama watu tunaomcha Mungu. Unapokuwa na jambo, ni shida yako, changamoto yako, mwambie Yesu na wala usikate tamaa. Usikate tamaa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anajibu kila ombi, anajibu maombi yetu. Lakini yeye anajibu maombi yetu kwa kuzingatia mambo makubwa mawili. Mambo gani anayozingatia? Zaburi 69. Zaburi 69 na ile aya ya 13. Zaburi 69:13. Biblia inasema, nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana wakati ukupendezao, Mungu, wakati ukupendezao, Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu katika kweli ya wokovu wako. Mungu anajibu maombi yetu, lakini anajibu kila ombi kwa wakati unaompendeza. Nikutie moyo, unapokuwa na jambo lako, wewe endelea kuomba kama Yesu anavyosema, usikate tamaa, maana kwa wakati wake Bwana atainuka kama shujaa. Kwa wakati wake Bwana atatenda, kwa wakati wake Bwana atakupa jibu, maana yeye anajibu maombi yetu kwa wakati wake. Acha kutamani kwenda na wakati wako, nenda na wakati wa Mungu, na wakati wa Mungu ndio wakati bora katika maisha yetu. Lakini jambo la pili linalozingatia, Mungu anatujibu maombi yetu ili kutimiza mpango wake wa kutuokoa. Kwa yako mambo mengine unaweza kuwa naomba, Mungu atakupa jibu kwa namna nyingine. Anaweza asikupe moja kwa moja hicho ulichoomba wewe, lakini atakujibu kwa njia iliyo bora zaidi, kwa sababu anatamani kuona kila analokutendea katika maisha haya likusaidie kuokolewa, na yale ambayo anajua akikupa yatakusaidia kupotea. Bwana anaweza asijibu moja kwa moja kama ulivyoomba, lakini akakujibu kwa namna nyingine itakayokuwa baraka kwako na kukusaidia, ili katika yote pia uendelee kumtumaini na kumtegemea, na mwisho uweze kuokolewa. Jambo la 4
Jambo la nne la kufanya nalomleta Mungu katika maisha yetu ni kushiriki katika kufanya kazi yake. Mungu anakaa katika mioyo ya wanaume na wanawake wanaomtumikia. Katika hili yako mengi ambayo Mungu amezungumza, Yesu amezungumza, lakini nitaleta kwako aya chache. Miongoni mwa nitakazozileta ni hii, Yohana 14:12. Yohana 14 aya 12. Haya ni maneno ya Yesu, anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yeye aniaminie mimi. Kwa hiyo ili uwe na Yesu katika maisha yako, uwe na Mungu moyoni na maishani mwako, hakikisha unashiriki katika kufanya kazi yake. Kwa nini? Kwa sababu kila mwanamume na kila mwanamke, mtu mzima na kijana anayemwamini Yesu lazima ashiriki kufanya kazi anazofanya Yesu. Lakini pia Yesu anasema, na kubwa kuliko hizi za kwangu hizi, huyu anayeniamini atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yeye ameenda kwa Baba na kazi yake ameiacha katika mikono yetu. Mkono wako hapo ulipo wewe, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, iko sehemu ya kazi ya Mungu unayotakiwa kuifanya, na hiyo ni ya kwako, haitafanywa na mtu mwingine. Najua wako watu wanadhani pengine kazi ya Mungu ipo kwa ajili ya wachungaji. Wanadhani hiyo ni ya wazee wa makanisa, hiyo ni ya mashemasi, hiyo ni ya viongozi wa kanisa. Hapana, kazi ya Mungu iko katika mkono wa kila mwanamume na kila mwanamke anayemwamini. Yesu anasema kazi alizozifanya kila anayemwamini lazima azifanye. Sasa yeye alifanya kazi gani ambazo kila mtu anayemwamini, haijalishi umesoma ukusoma, haijalishi ni mwanamume ni mwanamke, hizi lazima uzifanye, ili mradi tu unamwamini Yesu. Kazi gani hizo? Kabla ya zile kubwa, Mathayo sura ya 4, Mathayo 4 na ile aya ya 23. Mathayo 4:23. Yesu alipokuwa hapa duniani alifanya kazi hizi ambazo kila anayemwamini lazima azifanye. Biblia inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, moja, akifundisha katika masinagogi yao, 2, na kuihubiri habari njema ya ufalme, 3, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Kwa hiyo alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha, akihubiri na kuibariki jamii. Je, aliishia tu Galilaya? Mathayo 9:35. Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Miji mingapi jamani? Yote. Na nini? Na vijiji. Akifanya nini? 1, akifundisha katika masinagogi yao, 2, na kuhubiri habari njema ya ufalme, 3, na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo kazi anazosema pale kwamba kila niaminie atazifanya, kazi ya kwanza ni kufundisha. Lazima wewe nawe ushiriki leo hii kuwafundisha wengine habari za Yesu. Na yeye anatamani ule ukweli mdogo nao ufahamu, umwambie na jirani yako, mwambie na rafiki yako. Kuna wengine wanasema najua siwezi kufundisha kwa sababu sijui Biblia yote. Hakuna aliyewahi kujua Biblia yote, na Yesu hata kudai kujua Biblia yote. Anachotaka ni ule ukweli mdogo nao ufahamu juu yake. Umwambie na jirani yako, umwambie na rafiki yako, umwambie na mfanyakazi mwenzako, umwambie na mwanachuo mwenzako, umwambie na mkulima mwenzako, umwambie na fundi mwenzako, ule ukweli mdogo nao ufahamu juu yake. Kufundisha. Kile kufundisha pia ni pamoja na kununua vitabu vya neno la Mungu na kugawia watu. Na nunua na wapa watu huko, wanasoma ofisini kwako huko, kwenye biashara yako huko. Kufundisha. Lakini kazi ya pili ya Yesu ilikuwa ni kuhubiri. Anatamani sisi nasi tuihubiri Injili. Tushiriki kuihubiri Injili. Inaweza kwenda kama wahubiri, inaweza kwenda kama wanatimu. Tunaweza kuwezesha. Ukwenda mstari wa mbele ndio, lakini unawezesha kwa kuleta pesa, kwa kuleta vitabu, kwa kuleta chakula, ili Injili wale waliokwenda wakisha Injili hubiriwa. Lakini pia kuunga mkono vyombo vyetu vya habari, shirika letu la habari, Morning Hope Channel Tanzania, na radio AW Radio, kuziunga mkono, kuziwezesha huko kwenye kazi yako, lakini neno liko angani linahubiriwa. Kwa hiyo kuunga mkono mpango mbalimbali ya makanisa ya kuhubiri Injili.
lazima tuiunge mkono ili tuhakikishe kwamba injili inahubiriwa. Lakini kazi ya tatu ya Yesu ambayo lazima tuifanye leo hii kila naye muamini ni kusaidia wale walio wahitaji. Kumbuka yeye aliwasaidia wahitaji, wagonjwa aliwasaidia, wenye njaa aliwasaidia, na nasi lazima tuwe baraka kwa wale walio wahitaji. Sasa hizi lazima uzifanye, lazima kila naye muamini Yesu lazima azifanye, na baada ya hizo ndipo anasema na zile kubwa mtafanya. Sasa kubwa ni pamoja na kununua viwanja vya kujenga makanisa na kujenga makanisa. Hizo ndio zile kubwa. Mara kujenga nyumba za wachungaji. Hizo ndio zile kubwa. Mara kusaidia ujenzi wa shule. Kusaidia ujenzi wa zahanati au hospitali. Hizo ndizo zile kubwa. Anasema hizo nazo kadiri miito yake inavyokuja nazo imetupasa kuzifanya. Imetupasa kuzifanya. Sasa tunapomtumikia Mungu anawathamini wale wanaomtumikia. Yohana 12 na ile aya ya 26. 12 Yohana 26. Ili upendwe na Mungu, na huyu Mungu awe Mungu wako, awemo moyoni mwako, awemo nyumbani mwako na maishani mwako. Yohana 12 na ile aya 26. Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate. Tunamfuataje Yesu? Kwa kuyaishi maagizo yake, kwa kuyatenda mapenzi yake. Anasema nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Yeye leo yuko mbinguni, saa yaja wale wanaomtumikia watakuwa pamoja naye mbinguni. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Ukitaka uheshimiwe na Mungu, mtumikie. Na hawa wanaomtumikia Baba anakuwa pamoja nao. Mungu anakuwa Mungu wao. Swali ni hili. Wale wanaodai kumwamini Yesu lakini hawamtumikii, hatima yao itakuwaje? Hatima yao, maana hawataokolewa. Hatima yao itakuwaje? Isaya 60 na ile aya 12. Isaya sura ya 60 na ile aya 12, Biblia inasema maneno haya. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Bwana anasema katika taifa, kila taifa likiwemo taifa la Tanzania, na katika kila ufalme wa watu, haijalishi ni ule wa Wachaga au ule wa Wangoni, haijalishi ni ufalme wa Wamakua au ule wa Makonde, haijalishi ni ule wa Waluo au ule wa Wajita, haijalishi ni ule wa Wasukuma au ule wa Waha, mtu asiyemtumikia Bwana, wanasema mtu huyo hataokolewa, mtu huyo ataangamia, mtu huyo ataharibiwa kabisa. Na ili tuokolewe na ili tuwe na Mungu maishani mwetu, jamani, lazima tumtumikie. Kwa mtumikie Mungu kupitia kwa karama zako na kwa talanta zako. Mtumikie Bwana, mtumikie Bwana. Vinginevyo Mungu hawezi kuwa ndani yako, na Mungu hawezi kuwa Mungu wako. Jambo la tano la mwisho nalomleta Mungu katika mioyo yetu na katika maisha yetu ni kutia agizo lake. Kila anapokubariki unaleta zaka na kutoa sadaka. Unatoa zaka na sadaka. Zaka na sadaka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakai katika mioyo ya watu wanaomuibia. Malaki 3 na ile aya ya 8 na ile ya 9. Labda tuanze aya ya 7. Malaki 3:7, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Aya ya 8, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na sadaka, zaka na dhabihu. Na wale wote wanaoiba, wezi, Bwana anasema nini juu yao? Wakorintho wa kwanza 6. Wanaoiba zaka na sadaka, na wale wanaovunja majumba ya wanadamu wenzao na kadhalika. Wakorintho wa kwanza 6 aya ile ya 9 na ile ya 10. Katika aya hizi Bwana anataja watu ambao hawataurithi ufalme wake. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Mudhalimu, wale wanaodhulumu,
na kutenda yana kwa wanadamu wenzao. Bwana anasema hao hawataurithi ufalme wake. Lakini anasema msidanganyike, sio hao tu. Na wengine ambao hawataurithi ufalme wake ni waasherati. Maana Bwana anasema waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Wala waabudu sanamu, badala ya kumwabudu Mungu muumbaji. Wala wazinzi, mzinzi yeyote hata urithi ufalme wa Mungu. Wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi. Kwa hiyo Mungu hakai katika mioyo ya watu wezi wanaomwibia zaka na sadaka. Maana mpango wake ni kwamba anapokubariki, haijalishi amekupa mbaraka mkubwa au mbaraka mdogo, katika mbaraka huo iko zaka na iko sadaka. Iko zaka na iko sadaka. Iko zaka na iko sadaka. Na wale wanaoleta kama Bwana anavyotaka pindi anapowabariki. Unajua Mungu hakudai kabla hajakupa. Akishakupa ndipo anasema sasa mwanangu, iko sehemu yangu hapo. Iko sehemu kwa ajili ya kazi yangu. Na mara nyingi tumemfanya Mungu kama watoto wanavyotufanya. Unaweza kumnunulia mtoto paketi la biskuti, alafu ukamletea, kisha mpa akifungua, akianza kula, kimwambia mwanangu naomba moja, unashangaa anakunja mikono, anaficha nyuma, alafu anakunyima wewe uliyempa, na wewe unayeweza kuleta. Na ndivyo pia tunafanya kwa Mungu wetu. Akishatubariki anatuambia sasa mwanangu, kuna zaka hapo 10% na sadaka wala 10%. Tunakunja mikono, tunaweka nyuma. Na wakati mwingine tukileta, tunaleta kidogo. Hatuleti sawa na maagizo yake. Watu wa namna hiyo Mungu hawezi kukaa ndani yao. Hawezi kuwa na Mungu. Niwakumbushe marafiki zangu ya kwamba tunamhitaji Mungu katika maisha haya kuliko kingine chochote. Kama alivyojifunua mwenyewe kwa Ibrahimu na kumwambia, ikiwa kuna kitu cha thamani unachotakiwa kuwa nacho katika maisha yako, hata kabla ya kuwa na mtoto au watoto au mali yeyote, ni mimi mwenyewe Mungu. Na unajua Ibrahimu alipolitambua hilo, ndipo baadaye Bwana akamwambia nitakuijiria. Na saa ilipofika Bwana alimujiria Sarai mkewe katika umri wake wa mwaka wa 90 wa kuzaliwa, bado akabeba mimba. Maana Mungu anaweza. Na katika maisha yetu jamani, tunamhitaji Mungu. Lakini ili huyu Mungu awe Mungu wetu, aonekane katika maisha yetu, aonekane katika familia zetu, aonekane katika biashara zetu, na katika shughuli zetu tunazofanya katika maisha haya, kumbuka: 1, thamini mambo ya ibada. 2, thamini neno la Mungu na uliishi. 3, thamini maombi. Lakini 4, thamini kazi ya Mungu na shiriki kuitenda kwa kadiri ya karama na talanta alizokupatia Bwana. Jambo la 5, hakikisha kila anapokubariki uwe mwaminifu kurudisha sehemu yake, maana hiyo ni yake, hiyo ni ya Mungu, hairiwi na mtu na wala haichezewi na mtu. Tukiyafanya hayo, Mungu atakuwa Mungu wetu. Mungu ataonekana maishani mwetu. Mungu ataonekana nyumbani mwetu. Mungu ataonekana katika kazi na biashara zetu. Ataonekana katika mifugo yetu. Ataonekana katika mambo yetu yote, na atatutangaza kuwa watoto wake. Sasa akituandaa kwa ajili ya umilele unaokuja. Wangapi wanamwambia Bwana, nisaidie kuyazingatia mambo haya, na kuanzia leo nafungua moyo wangu uingie, uwe Mungu wangu, kwa neema yako nisaidie kuyatenda. Punga mkono wako. Tusimame tunapoomba. Tusimame. Nimwalike Mchungaji Makara. Mchungaji Makara, njoo tufungie kwa ombi. Karibu. Basi tuombe. Baba yetu mwema, takatifu na Mungu wetu aliye mkuu sana, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima. Tusaidie kuwa waaminifu na kusimama imara mbele zako, na kuamua kukutumikia na kuamua kukimbilia mbele zako daima. Bariki kusanyiko hili. Bariki na watumishi wako wote ambao wamesikiliza kwa njia ya mtandao.
Hata sasa tunapoahirisha kipindi hiki, tunaomba tuongoze tena hata utakapotuleta tena, kwa jina la Yesu, amina.